بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا وفرجها الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. وبعد، نميونا nitangulize mada na mwisho nitoe nafasi ya maswali matatu ndani ya mada, nje ya mada, achague muulizaji, lakini inshallah hayatapituka matatu biidhnillah. Ndani ya mada swali, au nje ya mada muulizaji atachagua yeye. Mada ya leo ni taadhimu shaairillah, kuzitukuza alama za dini ya Allah mtukufu. Msomaji yoyote wa Qur'ani, kila atakavyosoma Qur'ani, hata umaliza msahafu, ila atakumbana na ile inna safa walmarwata min shaairillah. Hakika Swafa na Marwa ni katika alama za dini ya Allah mtukufu, maana ni baadhi ya shaair, ziko nyingine. Ndio maana ya min ni tabiidhiyah. Safa na Marwa ni majabali mawili yanayojulikana, yako kule Hujaji, wanayaona, wanayafanyia kazi yake inayotakiwa. Wasa'yu baina Safa wal Marwa. Lakini Allah akasema, وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Baada ya kusema Safa na Marwa ni baadhi ya shaairi Allah, alafu huko anasema anayetukuza shaairi Allah, anayetukuza shaairi Allah, ni kwamba habakishi shaira min shaairi Allah, ila yeye anatukuza kama anatakwa. Fa innaha min taqwa alqulub, kuziazimisha min taqwa alqulub kunatokana na takwa za nyoyo. Moyo usiokuwa na takwa hautaazimisha shaira min shaairillah. Lakini ukimuona mtu anaadhimisha shaira min shaairillah, ujue huyo anatakuwa kwa uthibitisho wa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asdaqu min Allahi qila, nani atakuwa amesema kweli atakavyosema watu watetemeke, wazingatie, wafuate? Nani kuliko Allah? Nani? Taa habari za London? Taa habari za Uhuru? Taa habari za Majala? Ah, kadha.
Hakuna mtu atasema kweli kuliko Allah. Na kuna hakuna mtu ambaye atakuwa na maneno mazuri zaidi kuliko yule ambaye daa ila Allah. Waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah. Sha'airillah. Hivi mwanadamu, wewe unaweza kusema Mtume sallallahu alaihi wasallama hayumo katika sha'airillah? Unaweza kusema wewe? Nina maana Mtume atashindwa na Swafa na Marwa? Iwe inna Safa wal Marwata min sha'airillah, lakini Muhammadur Rasulullah si katika sha'airillah. Subhanallah, ya lal ajab. Na kama wewe wasema mimi nafuata maneno ya Allah niadhimisha sha'airillah, kwa nini hutaki kumadhimisha Muhammadur Rasulullah? Huna takwa kwa maneno ya Mungu, sio yangu. Habari ya Allah, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha. Kwa nini fa innaha? Waman yu'adhim ndani ya yu'adhim fi'il mudhari'ihi, ndani yake mna masdar, wal masdaru al aslu wa ayu asli wa minhu ya sahi ishtiqaqu al fi'l. Ndani ya waman yu'adhim, ndani yake mna ta'dhim. Sasa waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha, mbona hakusema fa innahu? Na dhamiri itakiwa inatakiwa irudie ta'dhim, wa ta'dhim mudhakkar. Kwani anasema fa innaha, ta'dhim anaifanya muannath li eh? Kuna nini? Kuna ta'dhim. Ewe. Ta'dhim kwa ta'dhim. Ni moja katika ushahidi. Ukoba lazima watu wasome, wakitaka kufahamu hakika ya jambo, watu wasome. Hii ni dawa. Sio kudharau dharau. Mimi nataka fiqhi tu, nataka tafsiri tu bwana, nahwa ya nini, balagha ya nini? Utajuaje hiyo ilmu bila balagha? Utajuaje hiyo ilmu bila nahau? Wahakadha 12 ilmu kama ninavyosema, na nilikushatanguliza kusema ziko ilmu 12. Usome kusoma ilmu na kuijua, kama vile unataka kwenda shamba uandae jembe, sijui shoka, sijui kitu gani, vitatakiwa kule. Sasa unakwenda shamba watu kwa msumeno, utakufanya nini? Hakuna habari ya kuchekecha mbao na kukereza mbao kule. Kule kuna habari ya kuilima ardhi, ala yake ni jembe. Mbona chukua msumeno? Mnaje? Na hutaki kuchukua jembe. Oni? Balagha si balagha tu, balagha, balagha tu, balagha. Taka fiqhi mimi bwana. Fiqhi utajua? Bila hiyo? Lau mmoja anamwambia mkewe talaqtuki an dakhalti dara, na mwingine akamwambia mkewe talaqtuki in dakhalti dara, wa kwanza ni an, wa pili ni in, nani kaacha mkewe? Nani katika wili yao kaacha mkewe? Man talaqa zawjatahu minhuma. Huo ni mfano mfupi sana. Kumbe hujui hata farakati ya anna in, na bado unataka uingie ndani ya msahafu wewe usome bila kujua anna in. Ujue sunna sana, faraka ya anna in hujui. Utajuaje faraka kati ya sunna hiyo wewe? Utaijuaje? Soma bwana. Kuna mahali kuna ustadha asomesha nahau, ingia bahari uogelee. Kuna ustadha hapa asoma bala, asomesha balagha ya khair. Soma balagha. Fa innaha, narudia kule, min taqwa al-qulub. Kwa nini fa innaha?
Hapa kuna ta'zimu sha'airi Allah. Ta'zimu laf sha'air mulaf ilayhi. Sha'air mulaf la mulaf ilayhi. Sasa sha'air ta'zim ni mulaf ikitasabat ta'anisa min al-mulaf ilayhi. مضاف إليه شعائر شعائر مؤنثي نويكسما فإنها يعني تعظيمها تعظيم مفتا تانيثي مكتسب تانيثي ومضاف إليه واكي بعد ويوه تيكسما نحو اسمع هنا معنا هوا أوليزوا فإنها مبنى فإنها nani kwa nini yatoka yarudia wapi utajibu nini huo ndio ni mfano mfupi sana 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 haya inna safa wal marwata min sha'airillah Swafa na Marwa ni baadhi tu ya sha'airillah na kule Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala wa man yu'azim sha'airallah yoyote man yoyote akiwa mume akiwa mke yoyote yoyote hakuna kabila hakuna nchi hakuna wapi hakuna wapi hakuna mume hakuna mke hakuna mkubwa hakuna mdogo waman yoyote ambaye yeye kazi yake ni kuadhimisha sha'airillah hilo la kuadhimisha sha'airillah chanzo chake ni ile takwa aliyo nayo ukimwona mtu hataki kuadhimisha moja katika shairi lahi hamna takwa katika moyo wake 100% Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameadhimishwa na sahaba sisi si chochote si lolote lakini pia hakuna ajabu kwamba wakati huo huo kulikuwa na watu hawana haja na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sisi si chochote si lolote Sahaba wakikaa mbele ya mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa adab na hishma na taadhima inapigwa mfano walivyo tulia lau anakuja ndege akatua juu ya kichwa na yule ndege wewe una haja naye waonaje utatulia au utatikisika tikisika apuruke ende zake utatulia ufanye fanye umkamate kwa tahadhara si akaruka ndio walivyokuwa sahaba na mtume wao Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah unapigiwa mfano huo Nini? Wama yu'azim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Sahaba wamemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam macho kwa macho hivi kwa hivi huyu ndiye wakamsifu. Sana paka mwenyewe pia akafurahi akatuza kwa kusifiwa huko
Mfano ni mingi. Ndio Imam Al-Busir anakuambia da'a mad'atuhu an-nasara fi nabiyihim. دعمت دعته النصارى في نبيه وحكم بما شئت مدحا فيه وحتكمي واجه يا ليو وليو يدي نصارى ومتومي واو وليو كسيما نمونغو wali wakasema ni mwana wa Mungu, wali wakasema ni mmoja katika waungu watatu. Wewe usifike huko kwa mtume wako, wewe usifike huko kwa mtume wako. Wa hukum bima shiita madham fi, hukumu kwa unalo litaka kwa kumsifu. Wataka umsifu kwa sifa gani? Ili mradi husemi yeye ni Mungu au ni mmoja katika waungu thalithu thalatha au famablaghu alilmi fihi annahu basharu. Ndio mwisho wa kumjua. Mwisho wa kumjua mtume ni kwamba ni mtu. Wa annahu khairu khalqillahi kullihim, yeye ni bora wa viumbe vya Allah wote, yeye ndio bora wao. Na asiwe bora wao kwa vipi? Na aliopewa makubwa mno, akizama juu aona mpaka kwenye arshi. Nadharuhu kutazama kwake kwa upande wa chini kunatoboza mpaka mwisho huko wapi sijui huko. Na ndio pale alipopitia kaburi mbili, jicho lake si la kawaida, akaona kilicho pale, akasema innahuma la yu'azzaban wa yu'azzabani fi kabir, wanaadhibiwa maskini hawa, wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa. Si kubwa angeadhibiwa? Walikuwa kizereu kama wana ni jambo la kawaida tu. Watahsabunahu hayinan wa huwa inda Allahi azim, ni lile jicho ambalo si la kawaida. Akiwaambia sahaba, swalini vizuri, mimi ninakuoneni huko nyuma mlivyo, msimame vizuri huko, nakuoneni mimi, nawaona, sifanye mchezo hapa. Na ndio maana Mtume sallama alikuwa akiitwa akisimama hageuki, kwamba nani ananiita, hana haja kugeuka, habari anazipata pale pale. Hageukeri na habari anazo pale. Ni huyo ndio Muhammadur Rasulullah, ni huyo ambaye ndiye shaira kubwa katika shairillah. Hakuna shaira tukufu kuliko shaira ya Muhammadur Rasulullah. Zote ni baada ya yeye. ukienda juu, ukipanda juu baada ya yeye, hakuna wakati ila kukutana na Mungu kwa utukufu. Hakuna wakati kati ya kwamba huyo kwanza alafu ndio Mungu. Kutoka kwake ni kwa Allah. Na ukija chini kutoka kwa Allah, hakuna wakati kati baada ya Allah kuja chini ni Muhammadur Rasulullah. Ndio maana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ni kalimatu shahada. Uislamu hautasihi wa yoyote ila aongeze Muhammadur Rasulullah.
wewe unasema Muhammad ni mtu kama mtu mwingine tu. Hebu niambie, ni nani baada la ilaha illa Allah? Yote utakaye mtaja ambaye si Muhammadur Rasulullah hujawa Muislamu ndugu yangu. Na bado ni mtu kama mtu mwingine. Bado tu hana maana. Hafai kuadhimishwa. Hafai kusifiwa. Anayeona hivyo hana takwa katika moyo wake. Fa innaha min taqwa al-qulub. Mafuhumi ni kitu kikubwa. Ufahamu. Unaweza ukasoma ukajua tafsiri usifahamu pana nini pale. Wengi hawajamjua Muhammadu Rasulullah ni nani. Wengi na Waislamu hawajamjua Muhammadu Rasulullah. Na wengine wanajua aina wataki tu walia fiha maaribu ukhra. Taadhimu shairillah akiwemo mtume Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo ukimsifu hujafanya geni, ukimuadhimisha hujafanya geni. Na wala utakachokifanya hakiambiwi ni bid'a mtume hakufanya katika taadhima yako. Mbona mtume hakufanya hivyo? Innamal a'malu binniyat. Yule sahaba alikuwa amiri jeshi anawasalisha wenzake, baada al-Fatiha nasoma aya atakayochagua, lakini kila atakavyochagua aya atamaliza na kul huwallahu ahad, suratul ikhlas. Sahaba wakamzogoma, nini bwana wewe unafanya jambo mtume hakufanya? Hatukufuati sisi. Na basi msinifuate. Kesi ikapelekwa kwa bwana mkubwa Muhammadu Rasulullah. Mwenzetu anafanya kadha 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 kadha. Hebu niambie mtume jibu lake lilikuwaje? Kamkatazeni anafanya jambo mimi sikufanya? Ndio jibu lake. Yaani aliwaambia sahaba, nendeni mkamkataze anafanya jambo mimi sikufanya. Aliwaambiaje? Kamuulizeni kwa nini anafanya hivyo. Allahumma salli wa sallam. Ndio wewe unapewa tiketi hivyo bwana. Mbona kusafiri tiketi ya bure hiyo? Tiketi ya bure. Unachokifanya kusudio lake ni nini, hata kama mwenyewe hakufanya? Alipoambiwa huyo bwana asema, baada ya kuulizwa yule bwana akajibu, mimi hii sura bwana naipenda, sura ndani yake mna sifa za Allah na Allah nampenda, ndio maana kila mara kul huwallahu ahad mwisho, kul huwallahu ahad mwisho. Lakini mtume si akufanya, sema naipenda. Bwana mkubwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaenda akapewa habari ile. Mtume asema, mpeni habari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naye pia anampenda.
Haya, swali, atapendwa mtu kwa kufanya bid'a? Allah ampende mtu kwa kuwa anafanya bid'a? Anafanya jambo ambalo mtume mwenyewe hakufanya? وسلم لأهل الله في كل مشكل لديك لديهم والحم بالأدلة وعشي أهل الله بانا كتك كلا مشكل كواك لا مشكل wale wafanyaje wale mbona wale wanafanya hivi wale wale bidaa wale wale mtume hakufanya wale sahaba wakufanya waachie ahli llah fi kulli mushkilin ladaika ladaihim walihum bil adilla wao bwana hilo liko wazi na kwa dalili zake hawajifanyii tukitwa mchunga ndio imeshatangaa kama maulidi ni bid'a. Mitangana inafanyiwa kazi kweli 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 kweli. Kwani nini neno maulidi? Sio sawa tu. Masdar mimi. Masdar mimi. Maulidi sawa. Nini wanaokusanyika wanataka wanataja uzawa wake? Wanaokusanyika wanataja uzawa wake katika kumuadhimisha kwao. Yaitwa mauli, lakini kusudio ni ile taazima. Ni ile taazima. Taazima yenyewe iko ndani ya jambo ambalo ni sunna tayari. Mtume kasifiwa mbele yake ni takriri. Hivi takriri si katika sunna jamaa? Au ambao hawataki wenyewe hawataki tu takriri? Tamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsalia sallallahu alaihi, Allahumma salli wa sallim alaihi. Tamko hilo ni baya. Inna Allaha malaikatahu salluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu hao yusallun. Tena yusallun, yusallun fi'l mudhari' yufidu istimrar at-tajaddud. Yusallun, yusallun mpaka sasa hivi yusallun, yusallun kama yeye hutaki shauri yako, lakini Allah wa malaikata yusallun, yusallun, yusallun ala nabi, yusallun na kila janibi na sala yake. Allah ana sala yake, wa binadamu wana sala zao, malaika wana sala zao. Yusallun yufidu istimrara tajadudi. Baada ya hivyo asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nanyi, sallu alayhi, mswalieni nanyi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wanamuadhimisha mtume. Kwa mahaba makubwa. Taazima ambayo haina mfano. Yote wapate radhi ya Allah. Nasema wale nini bwana? Maulidi ni maulidi ni maulidi ni Abdu Yalel pale Mombasa. Abdu Yalel pale Mombasa. Maulidi ni katika qiyam. Watu wakasimama, yeye ni mkubwa, asema
wakubwa hawasimamiani bwana. Mkubwa na mimi mkubwa kaishiria tu kaishiria. Abdi Alel hapo Mombasa. Sizuli tarikh fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Baada ya pale hakuweza kusimama tena mpaka kaburini. Sallu ala rasulillah. Sio kama ni wajibu usimame, fanya adabu. Tafsiri yake sio kasema eti wanasema lazima watu wakisimama na sisi tusimame, na ndio maana utakuta utafika mahali kuna watu kiamo hawakusimama. Ndio hawakusimama sawa, alafu waondoka zima wazima. Haya, sawa. Lakini naqata Allahi wasukuyaha, kama msomaji alivyosoma, naqata Allahi wasukuyaha. Mtahadharini ngamia wa Allah na kile kinywaji chake bwana. Fakadhabu. Manoga nayo. Kwa lazima umsomee maulidi mtume bwana. Ndio nini ya maulidi? Ndio nini? Ile dhereu ndio itakayowafikisha pabaya, sio kile kitendo. Mtu anaweza asikufuru kwa maasi ya akakufuru kwa dhereu. Ndio mtu anaka kimada na mwanamke kimada tu hivi hivi, lakini anaatarifu kwamba mimi naharibu katika dini, sivyo hivi. Anapata dhambi tu, hajawa kafiri. Lakini akiitakidi kwamba kimada ni kahi za waji, sawa tu, kwani kuna nini? Kafir. Wallahi kafir. Wabillahi kafir. Watallahi kafir. Iyo. Angalia bwana kumdherewa mtume wa Mungu. Usisema maulidi mwenyewe hutaki haya. Lakini linda, chunga, ni nani huyo? Huyo ni Muhammadur Rasulullah, ambaye mwenyewe Allah ndani ya msahafu anasema mwenyewe Muhammadur Rasulullah. Habari ndio hiyo. Sasa hoja katika taadhima ya mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote haina msingi kwamba asiadhimishwe, haina. Mtu hataki, hataki tu. Hakuna hoja ya hilo mtume hakufanya, hakuna hoja ya hilo sahaba hawakufanya, hoja zote ni batil. Hoja itakayosimama ni ya kumadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna utakayo, bora usipituke mpaka. Usipituke mpaka. Msifu utakavyo, lakini usipituke mpaka. Hilo tu. Maulidi kuna dufu, maulidi sijui kuna nini, kuna kila mmoja ana lake, habari ya dufu haya, habari ya fi nini haya. Lakini je, kama yote unayoona ni mabaya hayapo, bado yatabaki maulidi pia hayafai kwako? Ile sallallahu alayhi pale bado tu watu wanataja zile sifa zake ambazo sahaba wamezitaja mbele yake. Si sunna hiyo bwana? Bida bwana, sahaba wana hawakusoma maulidi. Yeye mwenye mtume bwana aliadhimisha siku ya uzawa wake kwa kufunga. Enyie pia si mngefunga? Hoja hiyo? Hiyo si hoja. Si hoja. Si hoja bwana, si hoja. Ni kusoma, hujasoma. Na kama umesoma hutaki. Na kama hutaki, shauri yako. Ukishasema, naendelea kusema inshallah, na nitaendelea kusema kwamba taazima ile ni sura min taazim. Chagua utakayo. Inama al-amalu bin niyyat.
kama walikuwa wakienda kuizuru nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikwenda zuru nyumba ya mamake pale alipozaliwa, alizuru, alifanya hivyo. Kwa nini sahaba walikuwa wanafanya hivyo? Hawakumuadhimisha kwa kufunga, wamuadhimisha kwa kwenda kuzuru mahali alipozawa yeye. Kulikuwa na nini hapa? Ni haya yote bado bidamu wewe hungi mkono maulidi bida, si chochote si lolote. Ya salam, na vingi si chochote si lolote, vingi tu. Faruhu yakulu wayatamattau wayulhihimul amalu fasawfa ya'lamu. Haya, acha tu. Nusu saa kasoro kidogo kwa saa yangu. Kusudio ni kuelezea taadhim sha'airillah, na nimeieleza kwa kutosha kabisa. Ukitaka usitake, Muhammadur Rasulullah ni sha'ira mi sha'airillah. Ukitaka usitake, au atakuwa na Shinwa na Safa na Marwa, unakubali kwamba Muhammad ni mdogo kuliko Safa na Marwa? Uyazimisha Safa na Marwa ndogo kuliko Muhammadur Rasulullah sha'ira kubwa? Sako iko haya, na kuachie ni nafasi ya maswali matatu ndani ya mada ukitaka, nje ya mada ukitaka, chaguo lako. Mwongozaji, mkono huo.